Sona dile siya chandana uba zamilu zazuka nisa masureka abapanzi bavumile ukubazifanelele tina zobavili mazikunye. Oh, watoto watakuja kuniua. Sema sasa hawaniwezi, zombi tu hawa. Ndaonesha show, yana hakikisha naenda saizi kwa mkuu akaniongeze dawa, akaniteme nyagi sehemu zote za mwili kuanzia chini hadi juu, zipite katikati kabisa. Afu nitaona sasa hivi vitoto vitaniambia nini. Watoto wadogo, watoto wana nani vimbwilu tu, afu ananiletea nani mimi, huni mimi wanawaza tu vinani vibwiku, afu ananiletea mambo ya bwikus. Mimi ndo mtaalamu wa dunia ambaye nileta duniani na bwikus zote zinanijua. Sasa nitaenda kuwaonesha show, live show tunaenda kuifanya. Zombi hawa. Sasa nimefika kwa mkuu mtaalamu, wale watoto wananiletea letea ujinga. Sasa hapa nimefika kwa mtaalamu ambaye ndo kuku vanga vakubenga wangalali ukibasulwa bekuli kwangu. Sasa ndo tunaenda. Mkuu, naomba hizi dawa ukanitengenezee, maana wale watoto nilikotoka napata tabu sana, wamenikimbiza. Hapa unaponiona nimepatwa na busha la mguu. Sasa naomba mkuu ukanisaidie. Basi bana, bila wewe mimi si chochote. Yaani wale wote nawatoa kafara. Asante sana mkuu. Naomba unipokee. Nimefika kwenye pango lako mkuu. Wale watoto wanataka kuilamba lolo mkuu. Mani mkuu, naomba bwana uje haraka mkuu. Mkuu liko kokote. Umwambie kabisa nanda mtembela aje, mtembela nisaidie. Wale watoto wanataka nipelekee moto, yule binti aliyamia kwenye mbango anataka nipelekee fire. Anataka nipake mafuta sehemu isiyo usika. Mkuu anataka nipake mafuta mahala babaya. Ebu mkuu njoo haraka. Mkuu njoo nisaidie, mimi nakufa. Zote ninazo, ilizi zote zipo. Zipo. Hapa dawa ya mkubwa. Najua mkuu akija akiniongeza hapa na makeke. Na hakika kabisa wale watoto wote nyumba zima naenda kuwalamba usiku mzima. Hasa kile kibindi kinachojifanya kinajua uchawi, kile nakipelekea moto. Hadi bosi wake chawa amsahau. Mkuu! Mkuu! Acha makelele mtoto wa kiume. Acha kubwabwaja. Kwanza unageukiaje upande wa wakuu? Hebu geuka huko. Samani. Kaa huko. Watoto wanifuati kweli? Matatizo yako nimekuona. Unakimbia kimbia mpaka pumbu zinatoka jasho. Haya, jieleze mwenyewe. Mkuu, katika ile nyumba yangu nilishazuia watoto wote kuwafanya kile ninachotaka. Kuna yule mtoto wa kiume, ule msukuli ambao uliona nimeuchukua ule, nilibadilisha. Yeah. Kuna mwingine pale nilimgeuza akaenda shambani. Sasa kuna mpangaji mpya mkuu. Yeah. Ule mpangaji mpya ni wa kike lakini yeah, ana vimelea vya kiume. Yeah. Usiku kanifuata. Yeah. Ana mafuta mkononi. Anataka kufanyaje? Mafuta ya nazi. Anataka kufanyaje? Anataka anilandamue sehemu.
Nimeona. Lakini pia kuna kesi yako hapa. Magaya Wema alikuja. Anasema mumetoa kafara katoto ka kiume, mmeshindwa kumpa hata korodani. Mmekula nyama yote bila kumpa chochote. Kwa nini umefanya hivyo? Kiukweli yule mtoto tulivyomuua hatukupenda sisi kwamba tutoe ile kafara. Tulifanya vile lakini mtoto supu yake ilikuwa ni chachu kwa sababu ilikuwa ni tamu sana. Na kuhusu issue hiyo ya korodani, mimi kwamba sikutafuna. Korodani alichukua mkuu ambaye alichukua ni Mkembela. Alienda kumpa chao insta. Alafu Mkembela anatutafuta sana huku chamani. Kwa nini haji kutoa sadaka? Juzi niliona amepanda da Diamond akawa anaimba yope. Anatafuta nini kwenye majukwaa ya sanaa? Yule ni mchumba ambaye inasemekana kwa Diamond amemweka mbadala wa Zuchu. Kwa hiyo atakuwa ni mchumba wa Diamond. Alafu na kwa nini Alanaizo ananunua miwani za gharama? Ana hela, ana dai alinunua house wakati amenunua zebra. Sasa nakwambia mkuu nambu nisaidie dawa mimi niondoke. Huyu binti namuona kwenye kioo changu, nikiangalia hapa namuona. Huyu binti mama yake mliwahi mla nyama, amerudi kulipiza kisasi na anataka akutoe kizazi au akuue. Mama yake yupi? Mbona yule binti amehamia ni binti mdogo sana? Ni kweli ni binti mdogo, lakini miaka mingi iliyopita yule sio binadamu wa kawaida. Yule ni jini, ametoka kwenye visiwa vya mafia karibu na Unguja. Huko amekuja hapa kulipiza kisasi. Yule binti ana damu ya Kiarabu ila ana roho ya Kizungu. Kwa hiyo amekuja kulipiza kisasi. Lakini hapa hawezi. Hapa amefika kwa vigogo wa vigogo. Vingunge wa vingungile ndio sisi. Nataka ni restore uchawi. Sasa uchawi huu itabidi yule mwanamke ambaye uliiba wa mpangaji wa jirani yako endelea naye. Utavomuona endelea naye kumzagamua. Alafu yule binti akija tutambadilisha na kumrudisha katika umbile lake la nyoka. Yule binti siye binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ni nyoka, tutamrudisha katika nyoka, alafu tutaenda kumdondosha kwenye visiwa vya Caribbean, jirani na China ambako wa China watamgeuza kitoweo. Asante mkuu. Yule binti ambaye niliiba kwa mpangaji wa jirani? Basi nashukuru kwa sababu ni kibonge, basi nashukuru, ngoja nikakae naye, niendelee kukaa naye. Alafu mkuu, dawa inabidi uniongeze kubwa sana. Kama ikiwezekana yule binti umesema mama yake tulimuua ndo maana ni jini na ana damu hizo za Kiarabu, naomba basi uweze kunipa dawa usiku wa leo niende nikamzagamue. Unataka kumzagamue nani? Yule binti ambaye ananisumbua. Sawa, nitakupa utamzagamua ngumu. Huyu binti anacheza na akili zetu lakini hatoweza. Nasema tena hatoweza. Sisi ndio vingunge. Sasa na kuamuru uondoke. Nimesha listoo uchawi. Ondoka. Mwacha enda kauone moto. Acha enda kauone moto. Oi, hapo umekuja kufanya nini? Bibangu, sinajua na kukupenda. Nilivyoona pale wanakufukuzia, nikasema nije huku nje kukusaidia. Kwanza yule mume wako yuko? Mimi sijui nikuulize wewe. Ah. Yule mume wako mimi naona ananifuatilia sana kile mume wako kile. Nataka nikigeuze kunguni. Kwani wewe ndio mwenye makosa umemwibia mke wako? Kwa hiyo mimi na makosa ndio unasema unanipenda hivyo? Jamani, naongelea upande wako. Hapo sawa. Basi hamna shida, hamna shida. Na huko umetoka wapi kwanza? Huko tulikuwa tunafanya mazoezi, nikwambia kuna marathon ya wiki mbili, kwa hiyo nilikuwa nafanya huko mazoezi. Wiki mbili si ulikuwa hapo nyumbani ndio imeanza leo au? Ndio ilianza hizi siku ngapi hizi? Nani manini? Haya wewe achana nayo. Haya ni sehemu tu ya burudani kule tunapokufanya marathon. Kweli? Ndio. Sawa basi, haina shida, mimi nakuja kukufuata tu nyumbani. Twende basi. Wewe zombie.